Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh, alakhi Nasor. Ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa pili 2021, tuko katika kisima kilichopo kijiji cha Uliashili, kata ya Ziba. Alhamdulillah, swadaka imekamilika vizuri kama inavyoonekana hapo. Hii ni swadaka iliyotolewa na watu wa Omani katika kijiji hiki cha Uliashili, kata ya Ziba, chini ya usimamizi wa Alkhair community. Pia shughuli hii ikiwa imesimamiwa na alakhi Nasor Abdallah. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri kama inavyoweza kuonekana hapa. Kisima kimekamilika kwa uzuri kabisa. Alhamdulillah, na maji tayari yameweza kupatikana. Chota maji hapo Idi. Alakh Nasoro, na hao unawaona hapa ni baadhi ya wakazi ambao wanapatikana katika eneo hili. Alhamdulillah, wao wanashukuru sana kwa huduma ambayo imefanyika katika eneo hili. Kwa niaba ya watu wa eneo hili, wanatoa shukrani za dhati kwamba Allah aweze kuwalipa kila la kheri kwa lile ambalo mmelifanya kwa katika kijiji hiki cha Uliashili. Alhamdulillah, wanashukuru sana kwa ihsani hii. Basi mwagia mwagia tu maji juu ya kisima hapo, inaonekana maji yametumika. Mwaga mwaga kule yanakokwenda. Alhamdulillah, kama unavyoweza kuonekana maji yanakomwagwa, yanaelekea kule sehemu ambapo imeandaliwa kwa ajili ya kutokea maji. Alhamdulillah, nashukuru katika hili, huduma imekaa vizuri kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hali. Pia alakhi Nasor katika huduma hii imeweza kukosti shilingi 400,040, laki nne na elfu sitini na nne na mia tano. 464,500 ndio imekosti katika huduma hii, kuanzia gharama za nondo, waya mesh, simenti. Pia kisima hiki kimeweza kutumia takriban kama simenti 3 na pointi. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri kabisa, shukrani. Sisi hatuna cha kukulipeni katika eneo hili, isipokuwa tutakuombeni kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri kwa sadaka ambayo mtakuwa mmeitoa katika eneo hili la Uliashili. Tutakusomeni, tutasoma ikhlasi tatu kwa ajili ya kuombea dua hawa ambao wametoa sadaka yao. Al-Fatihan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka Na'budu Iyyaka Nasta'in, Ihdina As-Sirata Al-Mustaqim, Sirata Alladhina An'amta Alayhim, Ghayril Maghdubi Alayhim Wa Ad-Dallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Huwallahu Ahadun Allahu Samad, Lam Yalid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakul Lahu Kufuwan Ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Huwallahu Ahadun Allahu Samad, Lam Yalid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakul Lahu Kufuwan Ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Huwallahu Ahadun Allahu Samad, Lam Yalid Wa Lam Yulad Wa Lam Yakul Lahu Kufuwan Ahad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جمعنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندام، إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم نسألك خير في هذه النهار وخير ما قبلها وخير ما بعدها. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلقت. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلقت. آمين. وندعوك من خير ما خلقت. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا رب موسى وهارون. آمين. رحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا منيزي مكو تنقوم بك ورحمة زاكو نبارك زاكو. آمين. أو أمبو أمتو سهمي أمالي أو كواجيلي أو كواجيلي أو تولي أشيلي يا رب العالمين. آمين. وابكي لالا خير يا رب العالمين. آمين. واندو شامي تحاني نمبالا. آمين. واليبي كوبي tia utukufu wa sadaka hii kila la kheri ya rabbil alamin. Penye uzito waweke wepesi. Amin. Na penye wepesi wazidishie wepesi. Amin. Pala ambapo pana mitihani ondoshe ya rabbil alamin. Amin. Penye maradhi ya ondoshe kwa fadhila na ubora wa baraka ya sadaka hii ya rabbil alamin. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam bifadhili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Tunashukuru kwa hili ambalo limefanyika katika eneo hili. Tayari hapa kuna kamba, kuna ndoo, kwa hiyo huduma inaweza ikawa inaendelea kutumika vizuri. Mama, maji tayari yamekamilika na alhamdulillah tumeweza kuyakabidhi kwenu ninyi. Kwa mtatumie hapa, na wanakijiji ambao wanapatikana mazingira haya wote wanatakiwa watumie maji haya. Ndio. Au unasemaje kutokana na sadaka hii ambayo imesogezwa kwenu ninyi?
tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Basi alhamdulillah, na sisi tunashukuru pia. Mwenyezi Mungu aweze kulipeni kila la kheri. Amina, shukrani. Basi naweza kurejea. Tumemaliza, mnaweza kwenda tu kuendelea na shughuli nyinginezo. Haya. Lakhi nasur, kama nilivyotangulia kusema, kwa hiyo kisima hiki kimekosti shilingi 464,500. Hii ndio kosti katika kisima chetu cha Urianshili. Alhamdulillah rabbil alamin, kimekamilika vizuri zaidi kama kinavyoweza kuonekana. Kwa hapa kidogo kunaonekana kama kuna nani, kwa sababu tumelifikia lile zege ambalo lilikuwa limewekwa hapa. Simenti iliyokuwa imewekwa ilikuwa imenyanyuliwa juu, kwa tumeka mchanga ili paweze kukaa sawa. Mafundi kwa upande huu waliweza kunyanyua sana lile zege lake, njia ya kutolea maji ilikuwa juu.